viwango vya joto duniani vikiwa vimeongezeka na kuvunja rekodi na matukio ya kupindukia ya hali ya hewa yakileta madhara kwa binadamu duniani kote, mwaka huu mkutano wa 28 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabianchi COP 28 ni fursa ya pekee ya kubadili mwelekeo na kuchochea hatua ya kukabili athari za mabadiliko ya tabianchi. COP 28 ni mahali ambako dunia inatathmini utekelezaji wa mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabianchi, mkataba wa aina yake uliopitishwa kunako mwaka 2015 na kuweka mwelekeo wa kupunguza kwa kiasi kikubwa viwango vya uzalishaji wa hewa ya ukaa ili kulinda uhai wa binadamu. Wakuu wa nchi na wadau wa mazingira bora nyumba ya wote, kuanzia tarehe 30 Novemba hadi tarehe 12 Desemba mwaka 2023, wanakutana huko Dubai, Falme za Kiarabu, ili kujadili mustakabali wa mabadiliko ya tabia nchi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema mkutano huu unapaswa kuwa na lengo la kukomesha kikamilifu kwa nishati ya visukuko, lakini kitu cha pekee ambacho bado kinakosekana ni utashi wa kisiasa. Ikiwa kama joto litaendelea kuongezeka, hili litakuwa ni janga kubwa kwa maisha ya binadamu. Jumuiya ya kimataifa ina uwezo, teknolojia pamoja na rasilimali fedha inayopaswa kuelekezwa mahali sahihi ili kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi. Baba Mtakatifu Francisco, katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, Jumamosi tarehe 2 Desemba 2023, amekazia kuhusu umuhimu wa jumuiya ya kimataifa kusikiliza na kujibu kilio cha dunia mama na maskini, ambao ni waathirika wakuu wa ukame, baa la njaa, ukosefu wa maji safi na salama, ukosefu wa uhakika wa usalama wa chakula pamoja na uhamiaji wa shuruti. Umuhimu wa jumuiya ya kimataifa kujenga hali ya kuaminika, utunzaji bora wa mazingira na amani, utashi wa mabadiliko ya kisiasa, mabadiliko ya kiikolojia, yanapaswa kuzingatia njia zinazofaa, za lazima na zinazoweza kufuatiliwa kwa urahisi, na kwamba ufanisi wa nishati lazima uzingatie vyanzo mbadala, kuondolewa kwa nishati ya mafuta, elimu bora katika mtindo wa maisha, na kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kuungana na kushikamana. Baba Mtakatifu anasema athari za mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto ya kimataifa ambayo ina uhusiano wa ndani kabisa na utu, heshima na haki msingi za binadamu, changamoto na mwaliko kwa jumuiya ya kimataifa kusimama kidete kulinda na kudumisha utamaduni wa uhai dhidi ya utamaduni wa kifo kwa kudhibiti ongezeko la joto duniani. Jumuiya ya kimataifa inapaswa kuungana ili kuweza kufikia utekelezaji mzuri unaozingatia ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Huu ni uwajibikaji unaoongozwa na dhamiri nyofu kwa ajili ya ujenzi wa matumaini ya kesho iliyo bora zaidi. Maskini ndio waathirika wakubwa zaidi wa mabadiliko ya tabia nchi kutokana na ukataji wa miti ovyo, baa la njaa na utapiamlo wa kutisha, ukosefu wa maji safi na salama, ukosefu wa uhakika wa usalama wa chakula pamoja na uhamiaji wa shoroti. Kuhusu ongezeko la idadi ya watu katika nchi zinazoendelea duniani, ni mwelekeo sahihi wa kuenzi injili ya uhai ambayo kwa sasa inakumbana na vikwazo vya ukoloni wa kiitikadi pamoja na deni kubwa la kiikolojia, na kwamba nchi hizi zisiongezewe mzigo wa deni kubwa la kifedha. Jambo la msingi kwa jumuiya ya kimataifa ni kujenga na kuimarisha umoja, ushirikiano na mshikamano kwa kuanzisha sheria, kanuni na taratibu zitakazodhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi, na kwamba jambo la msingi kwa jumuiya ya kimataifa ni kujenga hali ya kuaminiana. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anakaza kusema utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote na amani duniani ni sawa na chanda na pete. Kuna nguvu na rasilimali nyingi zinazopotea kutokana na vita, kama inavyojionyesha kati ya Israeli na Palestina, Urusi na Ukraini, bila kusahau sehemu mbalimbali za dunia. Kuna rasilimali nyingi inayotumika kwa ajili ya kugharimia vita inayoteketeza maisha ya binadamu pamoja na kuharibu mazingira, nyumba ya wote. Kamwe vita haitaweza kuwa ni suluhu ya matatizo na changamoto za jumuiya ya kimataifa. Rasilimali fedha inayotumika kwa ajili ya vita ianzishiwe mfuko wa kimataifa kwa ajili ya kupambana na baa la njaa duniani.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kilio cha watu wa Mungu wanaotaka mabadiliko ya kisiasa yanayofumbatwa katika uongofu wa kiikolojia sanjari na mabadiliko ya kitamaduni. Kanisa Katoliki ambalo limekuwa mstari wa mbele katika sekta ya elimu litaendelea kuhamasisha ushiriki wa wote pamoja na mtindo bora wa maisha, kwa sababu wote wanawajibika. Baba Mtakatifu anasema kunako mwaka 1992 Umoja wa Mataifa uliandaa mkutano wa kimataifa huko Rio de Janeiro nchini Brazil, ambapo mkataba wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi ulipitishwa na wakala wake wa kuratibu, yani sekretariati ya Umoja wa Mataifa ya mabadiliko ya tabia nchi, ilianzishwa na mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi wa mwaka 2015 ulikuwa ni mwanzo mpya wa mwelekeo wa kupunguza kwa kiasi kikubwa kiwango cha uzalishaji wa hewa ya ukaa ili kulinda uhai wa binadamu. Mkataba wa mabadiliko ya tabianchi COP28 uoneshe utashi wa kisiasa utakaosaidia kuleta mabadiliko makubwa ya kiikolojia yanayopaswa kuzingatia njia zinazofaa za lazima na zinazoweza kufuatiliwa kwa urahisi, na kwamba ufanisi wa nishati lazima uzingatie vyanzo mbadala, kuondolewa kwa nishati ya mafuta, elimu bora katika mitindo ya maisha, na kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kuungana na kushikamana. Huo ni wakati wa kusonga mbele kwa ari na mwamko mkubwa zaidi, kwa kutambua kwamba kuna mikataba iliyopita haikuweza kutekelezwa katika ubora na ufanisi wake. Kumbe kuna hitajika utashi wa kisiasa utakaoweza kuweka kwa vitendo maamuzi ya COP28 kama sehemu ya mchakato wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, dhamana inayotekelezwa kwa dhati kabisa na vijana wa kizazi kipya. Mwishoni mwa hotuba yake, Baba Mtakatifu Francisco anasema mwaka 2024 kuna tukio la kihistoria la Mtakatifu Francisco wa Assisi, kunako mwaka 1224 alipotunga utenzi wake kuhusu mazingira, kimsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu pamoja na viumbe vyake vyote. Udogo vikamsaidia kudumisha na kujenga udogo wa kibinadamu pamoja na upatanisho. Baba Mtakatifu anapenda kuachia washiriki wa mkutano wa COP28 Dubai 2023 mwaliko wa umoja na mshikamano, kwa kuunganisha kwa pamoja nguvu zao ili kuondokana na giza na vita pamoja na uharibifu wa mazingira, nyumba ya wote, ili kujielekeza zaidi katika mwanzo wa mng'ao wa siku mpya. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisco kwa mkutano wa 28 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP28 Dubai 2023 kama akawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.